just like how in a homestead tunakaa nyumbani. Boma tunaongozwa na baba na mama. Na ile discipline inatakikana kwa boma hutoka kwa baba wakishikana na mama ndio iende mpaka kwa watoto wao. Your Excellency William Samoei Ruto, na ni rafiki yangu amekuja huku mara mingi. Hata leo anajua tuko hapa na amenituma na mchango yake. Because he is our father of the nation. Please angalia boma yako. Kama kuna mtoto yeyote ambaye anakosea yule mwingine, ambaye hana nidhamu ile inafaa. Tulianza tukiwa pamoja na ndio tuweze kushikilia watu wetu. Lazima tutebee pamoja na tuongee kwa sauti moja.